habari yako? Simu. Mtu ana warrant alafu yaribike. Unapeleka. Umeangusha ama imekuwa mbaya? Eh? Uliangusha ama imekuwa? Haiko anguka. Ya crack popote. Matendia. Ndani. It is not charging. Oh, I charge. I charge. So, not this one. Nionion to card. Nionion to. Nionion re. Yo, kuna repair center yetu iko pale kwetu sako. Si kuingia nituma hapo, akaniharibia simu nyingine. I had another call. So simu iko na warrant dada jamaliza 5 months. Sasa hapo ndio kuna repair center yetu sasa. Waje nimeambiwa niingie hapa because huyo sawa. Nilipeleka huyo mtu simu nyingine hata nimeacha kwa nyumba. Akaenda akaniharibia, it was not charging. Haikuwa ina charge. Nikamlipa pesa za bure na nikamwambia simu haicharge akadanganya na charge because ilikuwa ina charge inatoa moto. Hakuna kitu alinifanyia. Na mbona ulilipa? Si nilikuwa nimeshamlipa. Ulikuwa huko alipangi kitu. Maybe ulipeleka mahali kingine tofauti huko akulipishana. Ni wapi hapo? Huko alulipishana kasoma. Nilielezewa mahali pale. Hapana. Ndio maana nilikuwa nakuelezea specific. Hata wewe ndio ulinituma hapo. Na mimi nakueleza mahali specific nakwambia hapo ulipishangu kitu. Na kama utalipishwa ni kitu ambacho utaambiwa either battery ama kitu kingine. Mimi battery ni maana hivyo. Ni maana hivyo. Okay, unajua Universal Traders hapa maliko. Eh. Yeah. Universal Traders hapa after Universal Traders hapa. Hiyo ni niko hapo kwetu sako. Inaitwa aje? Kwetu sako. Hiyo building inaitwa kwetu sako. Yes, hata. Before uingie kwa hiyo mlango ya kwetu sako, kuna M-Pesa imeshikana tu immediately hapo tu kwa hiyo nini, mlango ya kuingia kwetu sako. Ile pesa enda yetu iko hapo. Inaitwa aje? Mark Point. Mark Point. Eh. Yeah. Kama unaingia hiyo building ndani. Eh, hapo tu kwa hiyo building tu. Eh, sitaingia ndani, ni hapo. Utaingia tu hata nimeshikana tu. Mlango yao na hiyo nyingine imeshikana. Inaitwa Mark Point. Ukifika hapo uliza Mark Point, utaoneshwa. Eh, useme umetumwa kutoka safari kwa mshoko. Huwezi division. Hawezi nitia kitu. Ah. Sababu nilipelekea kwa hapo. Hapana, unaonekana ulienda hapa. Hapa hivi. Ni hapo tu, lakini nikaingia hapo ndani. Hapana. Na nikauliza hapa ni kwa wale wa safari kwa mko, akasema ati. Ah, hapana. Hakuna kitu alinifanyia. Sio hapo. Huyo lazima atee sio. Umesema ni Mark Point. Mark Point. Eh. Ukienda hapo atakusaidia. Mhm.